sana. Kwa hiyo ni vyema kina Abri Morris, kina Saint Pascal Wawa, kina Erasto Yonji wakafanya ile tight na kujenga ile hali ya kijamii na hali ya kujiweka sawa kisaikolojia kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu na kuhakikishia kwamba endapo watakutana na Esperance mchezo hautakuwa ambapo wanaonekana Azam walivyowatembeleza wao.